za kusaidia ni kiti naweza kusema kwamba kinafaa pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ninajua kwamba katika kule kuangalia devolution hapa kwetu, iyo oversight inatakikana. Iyo to promote and to safeguard devolution hapa Makueni naweza kusaidia. Iyo naweza kusaidia. Bila kuwa governor. Ninakuwa senator. Senator wakuangalia kazi ya governor, nikijua governor ndiyo governor. Ninajua kwamba ninaweza kusaidia katika Senate, katika Kenya. Ninaweza kusaidia devolution anywhere in the country. Hiyo ninajua na sio kujivuna. Hilo ni jambo ninajua. Ninajua kwamba ninaweza, kwa sababu na uhusiano na wafadhili, ninaweza kuleta hela kutoka kwa wafadhili, kuletea governor akaendelea na kazi. Hiyo najua. Kwa sababu hata sasa tuna mipango mingi na wafadhili. Ninajua nina marafiki wengi na nitakuwa na marafiki wengi katika national government. Na ninaweza kuleta tena resources from national government. Hiyo flagships yote tumesema. Hiyo Thwake, Konza na zingine, maji, barabara. Hiyo ni kitu nasema. Tisawa. Kwa hivyo, jinsi nimeulizwa na najua wengine wataendelea na kuzungumza. Lakini kibinafsi, watu wakiniuliza nifanye hivyo, mimi sina shida, nimesema ni sawa. Lakini jinsi watu wameniuliza hapa Makueni, mimi naona kwamba hata iki kiti cha useneta ni kiti kwa sababu ya kuulizwa na watu na kuona kwamba ninaweza kusaidia, ni kiti naweza kusema kwamba kinafaa pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?